heavy fight. Jesus. Why they are fighting? Moses, kuna ugomvi wa twiga hapa, isi ni mkali kishenzi, kama utupita inji hapa kutokea. Hapo njoo taratibu, hapo njoo taratibu. Hapo sana, inoneza kukatana ta miguu ya sinu. She's like a snapper. Naona vumbi li nalotoka hapa vumbi? No, I haven't seen this on the telly either. Kuna mmoja yule mwenye roda shingoni, na huyu mwingine dume ndio wanachapana mkono hapa. Hawaogopi hata kali wako karibu kabisa.